Hi everyone, my name is Caroline Mwende from 254 Entertainment. Naitwa Duke, nimetoka Githurai 44. Mimi naitwa Jack, nimetoka Githurai hapo kijiji. Jackie, nimetoka Gedo. JJ, mtani Gedo 44. Mimi naitwa Rin. Mimi ni Reinhard. From the University of Kenya. Nimepunguza kukatiana. Punguza kuchapana bila CD. Mimi nimepunguza raha na nimepunguza I have one sex partner. Tu nimejua story mengi kuhusu kuna maugonjwa. Mimi nimepunguza. My advice to the community is to abstain from sex and unprotected sex actually. Alafu wachize chini. Chote tu chini peke yake. Naambia mayote pia apunguze. Apunguze madem. Amiga ningedai kudai yenyewe juu yenyewe ukitaka kademe hivi make sure yenyewe umejua status yake ama unakauliza tu ama unadai kama yenyewe sipo kutumia kama unakauliza unadai kama kutumia CD hivi unakauliza tu advice na mnabonga tu yenyewe mnaelewana kabla mjafanya kitu yoyote. My youth, mwache kutumia more than one sexual partner juu mtapata ugonjwa. Tutumie protection and for the ladies contraceptives. Kupunguza si ngumu, ni rahisi, so punguzeni.